Hiyo isitoshe, chama, nimesikia ukitaja maneno ya field day, nimesikia ukitaja maneno kuhusu demonstration farm, nimesikia ukitaja maneno kuhusu quality milk payment ambao munapokea kwa sasa. These indeed are very major things and major milestones. Watu wengine wakachukulia ikiwa ni kitu kidogo. Oh, I think what is next, chairman, ni tusikie kwamba kuwesoi iendelee kupanuka. Kwa sasa kuwesoi, I think you are in about 11 locations. I think you're operating in about 11 locations within this area. Tibet, Nyota, na zingine. We as Brookside want to make sure that we continue working together so that kila location a target ya maziwa. Ndiyo hii sublocation ambao tuko, and by extension sub county ambao tuko, and by extension also county ambao tuko, wacha iwe ni county ya maziwa. Kwa sasa wakulima Nakuru ilipokea paka pahali tuko kwa sasa, Nakuru County imepokea kutoka kampuni ya Brookside malipo ya maziwa ya zaidi milioni 253. Chairman Kurisoi na Chairman Soitaran, imufurahishe ya kwamba 50% ya hiyo pesa ni yenu. Chairman, kwamba hii kituo hii ya maziwa inahitaji usaidizi tena ya hizo mitambo, kuja ongea na sisi. We will put tanks in there. Hatutaki kazi yenu iwe ni kazi ya kuchigulikia things like these tanks. Muko na kazi mingi ya kuzalisha ng'ombe, ya kuongeza maziwa. There's a lot. Instead of putting your money kwa hii tank kama hii, nunua tractor, uende ukalimia wakulima na members wako shamba. Wacha sisi tushughulikie maneno ya maziwa. Ukishamaliza kualimia shamba, nunua machine paying farmers from today onwards. You will be happy to know that nationally we will be starting to pay out this month an amount equivalent to just slightly under 100 million shillings to the farmers who have worked with us in the course of 2020. This year that has paid slightly in excess of 4 billion shillings to milk farmers. The strength of milk and the impact it has in the economy here, sijui kama ni viazi inaweza ikaribia, sijui ni nini, but I think if milk is not the first, it is very close to the second. But I would like to be told kama kuna biashara ingine ambayo inalete pesa kwa economy kama hii ambayo tuko nayo, sidhani kama kuna ingine ambayo inashinda maziwa. Sidhani. And kama hiko, I want to know which one it is. Kama
Okay.